mapema, because we don't want you to be just a leader in UDA. We want you to have a reason. Why have we called this meeting? We have called this meeting because the politics of Kenya is changing. The politics of Kenya is no longer about tribal arithmetic. The politics of Kenya is no longer about recycled, backward, primitive leadership. The politics of Kenya has changed. It is about a vision. It's about ideas. It's about issues. It's about a manifesto, an agenda, a program for the transformation of Kenya. That is what the citizens of this great nation are looking for. Our competitors are stuck in tribal arithmetic. Our friends are stuck in division and hate. They are selling to us hate. This community versus that community. This region versus that region. This person versus the other one. We are telling our competitors, it is no longer about personalities. It is no longer about tribal arithmetic. It is no longer about selling this community against the other. It is about a vision. It's about ideas. It's about issues. Because you come from a certain community. You are not here because you come from a certain region. You are not here because of your social status. You are here because together we want to develop the vision, put together the ideas, assemble all issues, develop an agenda, and be able to transform our nation together. That is why you're here. And I want you to know, good people, we have taken time. Professor Kindiki has taken time. We have written, you are going to go home with a pamphlet, because we want you to understand why you are looking for a position of leadership in Kenya and in UDA. It is because we have a vision for Kenya. It is because we have good ideas and we have an agenda to transform this nation. And you are joining a team that will move Kenya forward. Nyinyi mko tayari jameni? Tumeelewana? Tulichukua nafasi hii kuwaeleza polepole kwa lugha mnayoelewa, ili wakati wewe unatafuta kiti kwa UDA ujue ya kwamba unatafuta kiti kwa sababu gani. Kama unafukuza mambo ya ukabila, you are in the wrong place. Mnanielewa? You are in the wrong place. Hapa we are brothers and sisters, one people, one nation, with a common vision, driving an agenda for the transformation of our nation, side of history. Because we are slowly making history in the Republic of Kenya. Dunia hiyo tumekubaliana? Mnasema tutatembea pamoja? Mnasema tutatembea pamoja katika kutransform Kenya? Mimi nataka niwaambie tu mambo mawili ama matatu, alafu nijibu maswali mawili. Yale maneno tumefanya, you know, watu walituambia when we started, walituambia haya maneno ni uongo. Haya maneno hayawezekani. Serikali ingine walijaribu housing wakashindwa. Wengine walijaribu transformation wakashindwa. Hii ni porojo, hii ni uongo, haiwezekani. But we are telling them today that you called us liars. You said it's not possible. Today, before your own eyes, we are demonstrating, not in word, but in deed, that it is possible to transform our agriculture. It is possible to undertake affordable housing.
It is possible to transform our education. It is possible to transform our health. It is possible to have a program to create jobs. It is possible for us to have a savings culture that will eventually free us from debt, that will eventually free us from begging from other countries, that we our own development using our own savings and our own resources. We have demonstrated in clear terms that that is possible. Ni kweli ama si kweli, my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si walisema ati tunasema uongo? Si walisema ya kwamba haiwezekani? Mimi nawauliza, mambo ya kilimo imewezekana ama haijawezekana? Bei ya mbolea imepungua haijapungua? Tumeongeza mazao ya kilimo hatujaongeza? Bei ya kahawa imeongezeka haijaongezeka? Ya majani chai tumeongeza production hatujaongezeka? Mimi nimewaeleza ya kwamba walisema ya kwamba mambo ya elimu leo CBC tumenyorosha hatujanyorosha? Walimu 1,100 tumeajiri hatujaajiri? Madarasa 23,000 tumejenga hatujajenga? New funding model, ile universities ambazo zilikuwa zimeenda bankrupt, leo I want to challenge anybody to go and talk to any leader of a university, any vice chancellor. They will tell you the new funding model is changing the way we are delivering matters education, and universities are getting out of insolvency because we have sorted out the problem that we had in education. We told you, good people, that we are going to change the law, that matters of health, we are going to change health, that health is no longer going to be the preserve of those who have jobs, those who can afford, those who have the means. That health, as the Constitution, Section 43 of the Constitution tells us, that health is not a privilege for those who can afford, it is a right for every citizen of the Republic of Kenya. We are demonstrating that that is possible. Tunaelewana jameni? We told them we are going to create jobs. I stand on this podium today confidently that we have created close to 2 million jobs, real, demonstrable, actual, practical jobs in the Republic of Kenya. People who are not working in 2022, today they are working, and we are progressing. The 500,000 working in affordable housing will get to 1 million shortly. The 300 working in the digital jobs platform shortly will get to 1 million. More young people. In fact, every week, I want to challenge these good people. Every week, between 300 and 500 young people are leaving this country to go and work abroad, because we have created a channel, a green channel, for them to work abroad without being abused, without being conned, because we have created a channel and because we understand the importance of every young person being given an opportunity to work. Ni kweli si kweli, my friends? Munasema tuendelee tuendelee? So we have proven that every word we said, we meant it. And we are delivering. And we are going to change Kenya. I just want to tell you that going forward, tukifika hapa mbele, kwanza nataka niwaulize kila mmoja wenu, mkirudi nyumbani, tumesema ya kwamba we want to democratize wealth. Tunataka mali ya umma, mali ya serikali, mali tuliojenga sisi sote kama Wakenya, kila Mkenya apate nafasi ya kununua shares kwa ile kampuni ya serikali ambayo tunafanya privatization. Shilingi 900 peke yake utakuwa na share 100 ya Kenya Pipeline, 900 shillings. Tunaelewana? Na vile tutapatiana hizo shares, kwanza tunaanza na ule mtu wa mwisho. Kabla yule amenunua shares mingi kupata, yule amenunua shares kidogo anapatiwa. Kila mtu ambaye ataweka pesa yake kwa IPO ya Kenya Pipeline, we will start with the bottom. Hizo shares zikiisha, kama shares zitaisha kabla haijafikia wale wako juu, itakuwa ni hivyo. Si ndio? Kwa sababu we want as many as possible. We want a minimum
of 50,000 Kenyans to own shares in Kenya Pipeline, so that as it makes money for everybody. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaambie mambo matatu ya muhimu ambayo tutafanya tukisonga hapa mbele. Jambo la kwanza, tumesema tuko na program kama tutatransform hii nchi. Tumetoa mahali ilikuweko, today it is stable, we are running all our programs, but what we have done is not enough. We need to do more, because we have the capacity to do more. And that is why we have set an ambitious target for ourselves. We have said we are going to have a program of 5 trillion Kenya shillings to do 3 principal things. Number 1, we want to transform our agriculture. Kilimo yetu ya mambo ya kungojea mvua imefika karibu mwisho. We have exhausted the land that we can use on rain-fed agriculture. And therefore, going into the future, we must now have modern agriculture on irrigation. And that is why we are setting our eyes on building 50 mega dams already identified. They have been in our books for the last 20, 30 years. Now is the time to implement. We are going to build another 200 large dams and thousands of micro dams. We want to bring 2.5 million acres of land into agricultural production. Ndio tukomeshe kabisa shida na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. We must put to an end. Leo, ndugu zangu wana UDA, bado tunaagiza mahindi, bado tunanunua mchele kutoka nje, bado tunanunua kahawa, wheat, ngano kutoka nje. We are importing maize, we are importing sugar, we are importing wheat, we are importing sugar, we are importing edible oil. We are spending 500 billion Kenya shillings every year to import products that we can grow in the Republic of Kenya. And that is why we must transform our agriculture so that we stop importing anything. In fact, we should increase the number of exports of the products from the Republic of Kenya. We need to implement that program. We need between 1 and 1.5 trillion Kenya shillings. Na tutapata hiyo pesa. I will tell you how we are going to get that money. Tunaelewana jameni? Munasema tuendelee ama siendelee? Number 2, vile professor alivyosema, we want to transform our logistics and transport infrastructure. Hapa Kenya for 60 years, 62 years, tumejenga kilomita 20,000 ya barabara ya lami. Japan, in the same amount of time, wamejenga barabara kilomita 1,000,000. Nyinyi mnajua tofauti ya 1,000,000 na 20,000? Iko tofauti ama hakuna tofauti? Japan is slightly a smaller country than Kenya, but today they have 1,000,000 acres of tarmac. Sisi we have 20,000. Ndio tumesema kama UDA, because we know what we are doing and we know where to find the money, we are going to build 28,000 kilometers in the next 7 years. Kilomita 28,000 in the next 7 years. And to demonstrate that we are going to do that, already the 6,000 kilometers that is contracted, we have the money, we have the resources. This Friday, the day after tomorrow, this Friday, we are paying all the bills for 2025 up to December for our roads. This Friday. Nyinyi mnanielewa? Wakati tulifika hapa kulikuwa na bill, pending bill ya mambo ya barabara karibu bilioni 300. We have paid, and I'm telling the people of Kenya and every contractor in the Republic of Kenya, mwenye ako na bill, ako na certificate, up to December 2025, we will pay all of them on Friday.
because we want to complete the 6,000 kilometers that we have contracted by next year. Alafu sasa tutengeneze another 28,000 kilometers. Mimi nikiuliza hapa, watu wengi wataniambia tunataka barabara. Ni kweli ama si kweli? Si mnajua tuko na matatizo ya barabara? We go everywhere, wananchi wanasema barabara haipitiki. Tuko na barabara ya vumbi, tuko na barabara ya matope. Si ni kweli? So we need first 28,000 kilometers. We want to also build highway. Kuna barabara hata tuko na barabara ya lami lakini uko na msongamano mkubwa. That is why we have said we are going to build dual carriageways, 2,500 kilometers, to make sure that Kenyans can go home, go to work, travel without congestion, without trouble. We will need about 1.5 trillion to do that. We know where to find the money, and we are going to transform our country. Tumesema vile vile, jambo la tatu ambayo lazima tufanye ni kutengeneza umeme. Hatuwezi kubadilisha Kenya. Hatuwezi kuwa an industrial nation. We cannot be a manufacturing hub. We cannot undertake the kind of technology that is driving the world today without energy. Nasikizeni ndugu zangu wana UDA. Ile stima yote tumetengeneza in the last 30 years ni 3,300 megawatts. 3,300 megawatts. Nyinyi mnanisikia? Juzi nilienda Ethiopia. Dam moja ambayo tulienda kufungua na Prime Minister wa Ethiopia. Dam moja iko na 5,400 megawatts. Dam Kenya mzima 3,000. Unaona iko shida ama hakuna shida? Iko shida ama hakuna shida? Na haiwezekani tusonge mbele kama hatuna umeme ya kutosha. Ndio tumesema in the next 7 years we want to develop 10,000 additional megawatts of energy in the Republic of Kenya, so that we can undertake industrialization, we can drive our manufacturing, we can have any technology that we need, because the future is driven by technology. The future is driven by energy. Na ndio sababu hiyo we have set up a 5 trillion program, and we know how to fund it. Tumekubaliana katika bunge letu la Kenya, pale wakifungua watakutana na sheria mbili. Tumepeleka pale, tumepeleka sheria ya National Infrastructure Fund ambayo tutaweka pesa zote ambayo tutapata kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo pesa ya privatization. Na tumesema hivi, and I am saying this direct to the people of Kenya, pesa ambayo tutapata kwa privatization, kama ni Kenya Pipeline, kama ni Safaricom, kama ni kampuni ingine, hiyo pesa haiwezi kutumika kulipa mshahara ama kulipa madeni. Hiyo pesa itatumika kutengeneza infrastructure ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Pale mbele tulifanya privatization, pale mbele we cannot account for what happened to that money. We will never repeat that mistake again. Hatuwezi tena kufanya privatization ya kampuni alafu tuende tulipe madeni, tulipe mshahara, hiyo pesa ipotee na ile rasilimali yetu tumeiprivatize. That is why I have given an irrevocable undertaking to the people of Kenya. Every shilling, every coin that is going to come from privatization is going to be invested in developing new infrastructure. The first place, as we privatize Kenya Pipeline, the first place we are going to invest is in developing the new airport. Na hiyo airport, before June, mutaniona pale tukianzisha airport mpya ya taifa letu la Kenya. And it will be funded by the people of Kenya. It will be funded. We are going to use the National Infrastructure Fund to crowd in resources that is going to help us build the airport. Hii reli tarehe 19 mwezi wa 3
mimi nitakuwa pale Suswa tarehe 19 mwezi wa 3 kusukuma hiyo reli kutoka Suswa mpaka Kisumu mpaka Malaba iende Uganda. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo reli pia hatujengi kwa kutafuta mkopo ama kwa kuongeza mambo ya taxes. Hiyo reli tutajenga na akili. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa nimesikia wale majamaa tena wamesema ati hiyo mambo ya 5 trillion haiwezekani. Unajua ni uongo. Tutawaaibisha because we are going to implement. And haitaanza ati we are not talking about election. We are not talking about next year. We are starting this year. Because we are serious. The transformation of Kenya cannot wait for an election. The transformation of Kenya is a daily job for some of us. It is a responsibility and a commitment and a passion that we have for changing our nation. Because for me, it is not always that you get the privilege to be a leader of a nation. And I want to say, I have a great team. Tuko na watu ambao tunashirikiana na wao kule bunge, tuko na watu ambao tunashirikiana na wao kule Senate, niko na baraza la mawaziri, niko na watu wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali, wafanyikazi wa serikali. I have a great team and we are going to change this nation. Kenya hoye! Kenya hoye! Mnasema tuendelee, tuendelee. Sasa wewe mungwana ambaye umekuja hapa leo, ujue what you are getting into. Ujipange sasa. Muko tayari ama muko tayari? Muko tayari ama muko tayari? Ulitoka nyumbani hukujua pengine what we intend to do. Now you know. Sindio? Na hii delivery notes ambayo tumewapatia, we are going to update. As we go, we will update. By December, we will give you another copy. By April, we'll give you another copy. By June, we'll give you another copy. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka nyinyi na wanachama wote wa UDA, wherever you are, nyinyi ndio mtasema hapa ndio serikali yetu imefikisha mambo. Hapa ndio serikali yangu. Wewe useme hapa ndio serikali yangu imefikisha mambo. Si ndio? Kwani serikali si ya mtu mmoja. Bila kura yenu mtu anaweza kuwa rais hapa? Si ndio? Hii serikali ni yenu kupitia kwa kura zenu na kwa maombi yenu. Si namna hiyo? Sasa mimi nataka wewe mwanachama wa UDA usimame kifua mbele. Si ndio? Useme sisi tumefikisha mambo hapa. Uchumi iko stable kwa sababu tumeipangia. Kilimo tumeipanga vizuri. Matibabu tumepanga vizuri. Elimu tumepanga vizuri. Ajira kwa vijana tumepanga vizuri. Sisi wana UDA mtuangalie vizuri. Ama namna gani? Tuko pamoja? Ile maneno Kindiki amesema hapa, alikuwa anasema ndio uende urepeat wewe. Uende usimame kwa jukwaa yako, utafute jukwaa yako kidogo hapo. Na wewe uendeshe maneno isonge. Ama namna gani? Si ndio? Ama si mmekuwa kwa muda mrefu mimi ndio nilikuwa nasema maneno hapa? Si muona profesa amesema? Wewe sasa ndio next. Wewe next. Tafuta jukwaa yako pia hapo kwa kijiji. Si ndio? Uende useme maneno. Ama namna gani? Lazima tuwe na chama ambayo inaunganisha wananchi kupita foundation. Namba ya 3. We also want a political party that in leadership. We will give them a platform. Wakuje waseme hapa. Nyinyi hiyo ingine tulete Aaron aseme, tumuangalie. Siku hiyo
The party does not belong to us. The party belongs na MCA, mbunge, rais. Lazima tuende tutafute nafasi ya kuongoza chama ya wananchi. Tunaelewana my friends? So na hatutaki njia mkei uchaguzi pale kwa polling center. Tutachagua watu 20. Group moja tunachagua representative wa farmers. Mangapi? Watatu ama wanne? Maura? Representative, lete makaratasi hapa. Positions 2 from either gender. Representative ya MSME ama traders. 4 positions, 2 from either gender. Tumekubaliana? So vijana wanne. Tunaanza hapo kwanza. Members, 2 positions, 1 from either gender. Hiyo ya chini ndio youth. Tuko na 4 positions, 2 from either gender. So tuko na nafasi 4 ya vijana pale kwa polling station. Nafasi ya vijana ni ngapi? Hizo viti 4. Na sio lazima watu wao watu 10 ama 20 wa kushindania hiyo viti. Then we can elect only 4 from a crowd. Wewe sasa, wewe aspirant, wewe uko hapa, make sure pale kwa polling. Wewe sasa, wewe aspirant, wewe uko hapa, make sure pale kwa polling station umeregister, ndio tuchague 4 na wanaume 2 representative wa wafanyabiashara. Nyinyi mnanielewa? Alafu tuko na positions 3 wa farmers. Kati ya hawa 3, at least 1 must be of the opposite gender. Kama kuna wanaume 2, lazima kuna mama moja. Kama kuna wamama 2, lazima kuwe na mwanaume mmoja ambao watarepresent wakulima. Si ndio? Na ili tupate hawa watu 3, lazima kuwe na candidates zaidi ya 6, 7, 8 hata 10. Ndio tukuje tuwapigie kura. Jambo la 3, tuko na religious groups. Unajua sisi tunaamini ya kwamba hakuna vile tunaweza kusonga mbele tusipoandamana na wale watu wanatuunganisha na Mwenyezi Mungu. Tunahitaji representatives 3 wa sheikh ama mtu mwingine wa register as many competitors. Sio kama tumeelewana mpaka hapo? Mko tayari? Alafu tutaenda sasa kiwango ya pili. Tutaenda kwa ward. Wale watakao piga kura kwa ward, hawa ndio watachaguliwa sasa. Hawa kwa hiyo ward sasa tutaenda kuchagua wale watu 20 wa polling center wataenda kuwa delegates ya ward. Tutatengeneza ward congress pale. Kama wards ni 5, itakuwa ni mkutano ya watu 100. Delegates 100. Wale delegates watachagua sasa officials wa ward ambao wataishia watu 20. Alafu kutoka ward tutaenda constituency. Si ndio? Tutaenda kuchagua from every ward watu 20. Kama ni wards ni 20, no sorry. Wale watakaoenda kwa ward ni wale wanatoka polling station. Wale wako polling station, kawaida ward moja iko na polling station kama 20 ama 30. So watu 20 wakitoka polling centers 20 ni watu 400. Wataenda sasa kwa ward, watachagua wale wa ward. Then from the ward we will go to the constituency 2020.
tutaenda kuchaguana pale, alafu tukitoka hapo twende county, alafu tukuje national elections. Hiyo kazi yote tunataka imalizike before the end of this year, tuwe na national officials wenye wako na mandate ya wananchi kule kutoka mashinani. Katika hii uchaguzi, nyinyi mnanielewa? Katika hii uchaguzi tunataka kuhakikisha ya kwamba kila mmoja wetu, na hakuna kizuizi. Kama wewe ni aspirant unaweza kuwa ward chairman. Kama wewe ni sitting whatever, hakuna mtu anazuiliwa. Unaweza kuwa any seat. Si ndio? Wacha ni wapatie my own personal experience. Kabla sijachaguliwa mbunge, nilienda kuchaguliwa kama kiongozi wa KANU. Those days we were in KANU. Nilienda pale kwa polling center. Hii uchaguzi ya chama ni rehearsal ya ile ingine. Yeah? Inakupatia opportunity ya kujipima. Unasikia my friend? Enda ujiweke kwa ratili sasa ujue kilo yako ni ngapi. Pengine ulikuwa unafikiri unaweza kuchaguliwa mbunge, uende ujiweke kwa ratili, pengine upunguze ukuje MCA. Ama namna gani? Ama pengine umejipima hapo kwa MCA, unaona umetembea zaidi, upgrade, utafute mbunge. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Now si nyinyi mmekuja hapa mmeregister, mnataka kuwa candidates wa next year. Sasa hapa iko mtihani ya bure, ya ulipishwi. You have an opportunity here. Sijui kama tunaelewana. Kujipima sasa na kupanga wananchi ujulikane. Unajua shida kubwa ya siasa ni kujulikana. Unaweza kwenda mahali fulani watu wanauliza na huyu ni nani? Unasikia? And I am talking to you from a practical sense. Huyu ni nani huyu? So ndio upate kueleweka hapo. Ndio nafasi ndio hii. Hii mnanielewa? Ukitoka hapa don't waste time. Anza maneno. Mimi natafuta kiti ya chairman ya hii polling station. Mimi natafuta kiti ya ward. Mimi natafuta kiti ya constituency chairman. Ama? Si ndio? Hapo unaanzia hapo. Alafu sasa tunakutana mbele. By the time inafika next year watu watakuwa wamekuzoea. Sijui kama tunaelewana. Mimi nauliza nyinyi, are you ready? Mnajua kuongelesha raia ni kazi ngumu sana. So nyinyi muanze kujipanga. Sawa sawa? So uko na platform ya kwenda kupanga wanachama wa UDA. What are we looking for? Sikizeni, what are we looking for? Hatutaki chama iwe Nairobi ama iwe kwa county. Tunataka chama iwe mashinani. Tunataka kila polling station tuwe na mtu hapo amechaguliwa. Hii mnajua kuchaguliwa ni kitu mzuri sana. Kuchaguliwa, yaani mtu anajisikia kabisa mambo ni mzuri. Sasa tunataka tupatie nafasi watu wengi wachaguliwe. Huko kwa polling station mtu asimame hapo, anyoroshe tai, aseme mimi ndio chairman ya kuchaguliwa hapa na wananchi. Mimi ndio treasurer ya kona hii na nimechaguliwa. Ama namna gani? Si namna hiyo. We want it that way so that we make the party have a grassroots network pale mashinani, na yule mtu ambaye tunaenda kumchagua kwa polling center, mimi kwa mapenzi ya Mungu I'm the party leader for now. Mimi nitaketi chini na wale wote ambao watachaguliwa in every polling center, tupange mambo ya chama.
tupange vile tutaenda kwa uchaguzi mwaka ujao, tupange vile manifesto yetu ya mwaka ujao itaonekana, na tukubaliane vile hiyo uchaguzi itaendeshwa. Sijui kama tunakubaliana katika hii mpango ya kuchagua hawa viongozi mashinani. Tukisha maliza uchaguzi tutakuwa tumechagua viongozi 1580. Ni mnasikia? We want to, after this election, we want to have 580,000 elected officials of the party. That is how you have a national party. That is how you can carry the people of Kenya in the transformation that we are anticipating and that we are planning for. Nyinyi mnanielewa? Kama hata wewe uko na rafiki ambaye yako hapo kwa polling station, usifikiria kwamba huyo rafiki wako ndio mtu ya kuwa hiyo polling station. Peleka yeye achaguliwe. Asipochaguliwa, endelea kuwa rafiki na yeye, lakini sasa tafuta ule amechaguliwa. Kwa sababu unajua raia ndio msema kweli. Si ndio? Si mwananchi pale mashinani ndio msema kweli. Ndiye atakwambia huyu ako na network, huyu hana. Pale kwa kijiji. Sijui kama tunaelewana. We are the only political party that can do this. Then transition to a political party that carries everybody, all communities, all religions, all regions of the Republic of Kenya as one. Tutasaidiana kutafuta wale watasimama kule. Na wakati unatafuta wengine wa kusimama, anza na wewe. Unaanza number 1, 2, 3 ukienda. Sijui kama tunaelewana. Because our mission is to build the largest grassroots inclusive political party in Kenya. Na ukiona katika hiyo mpango yote, we have made sure we are carrying the young people of Kenya along. We are carrying a candidate. Hiyo fees sasa tumewaive. Hiyo fees ya kulipa shilingi 200 tumewaive. Sasa tumesema wanaume na wanawake waonane mundu kumundu kwa polling station. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Fanya tarehe 7 mwezi wa 3 na tarehe 28 mwezi wa 3. You cannot vote. Ili tuhakikisha kwamba hakuna mtu anaweza kuongeza kura ya mwingine, hakuna mtu anaweza kupunguza kura ya mwingine, Na hiyo teknolojia, tukifunga polling station 5 minutes itakuwa imemaliza kuhesabu. Kila mtu atakuwa amejua nani ameshinda, nani hajashinda. Tunasonga na the next agenda. Tumekubaliana? Jambo la mwisho, kila mmoja wenu hapa anajiuliza, mimi nimekuja hapa niko na mpinzani ambaye kwa sasa ni governor ama kwa sasa ni senator na ako kwa UDA, na sasa ni mbunge na ako kwa UDA, sasa ni MCA na ako kwa UDA, na mimi niko nje. Sijui kama nitapata nafasi ya kuwa na fair nomination process, ili kama ni kumushinda, ni maswali mko naye? Sio ni maswali mko naye? Sasa sikizeni. Mimi nimewahi kufanya hii uchaguzi before. Si ndio? We have done nominations before. I want to give you my undertaking, personal undertaking, ya kwamba I will make sure
this party conducts free, fair, democratic, credible elections. It is a right. Sijui kama tunaelewana? Yes. Tumeelewana? Ndio watakuwa viongozi wa chama, ndio tutakubaliana na wao nani atakuwa agent, nani atakuwa mtu ya kusupport chama, kwamba tusaidiane. Kazi yetu ya kwanza tujenge chama from the grassroots. Kwa sababu tunataka kuwapatia nafasi pia ya kuongoza chama na kutupangia nasema tuende. Mimi nimefurahi.